Kibra. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Wengineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua ametoa hakikisho kuwa serikali iko imara licha ya migogoro midogo midogo inayoshuhudiwa. Gachagua ameongeza kusema kuwa alimkosoa tu waziri Moses Kuria pamoja na viongozi wengine serikalini kuhusu njia mwafaka ya kuzungumza na Wakenya kuhusu gharama ya juu ya maisha. Naibu wa rais alikuwa akizungumza kwenye hafla ya mazishi ya Field Marshal Muthoni Kirima iliyofanyika eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri. Muthoni alikuwa miongoni mwa mashujaa wa Maumau walioshiriki kwenye vita vya kupatia taifa la Kenya uhuru. Inasemekana kuwa aliishi msituni takriban miaka 11 wakati wa vita hivyo. Baadhi ya viongozi wa mrengo wa upinzani pia walihudhuria mazishi hayo, wakiwemo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mwangi wa Iria miongoni mwa wengine. Muthoni ameombolezwa kama shujaa aliyejitoa mhanga kulikomboa taifa la Kenya. If we feel our interests are threatened, tunashikananga kama simiti. Na hii community inaongeaga usiku. Tukiamuka asubuhi mambo yamebadilika. So I want to say, nimeona watu ya magazeti wakiandika jana. Oh, mlima iko na shida, oh, deputy president, oh, sijui wanaweza pigana na Kuria. Sasa Kuria, siini waziri yangu. I'm deputy president, this is our worker. Sasa, mwenye kuandika mtu mnaweza kukana mwenye kazi yako. And I want to say, huyu Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati yafutwe kazi. Yafutwe kazi yaende wapi? For what reason? As we speak, our country is divided in the middle. Mheshimiwa Governor Bandirisha, we are not in Bomas at it to be managed. You can't manage Kalonzo. We are not here to be managed at it. Waongee tu, ndio sasa mkamue maziwa, whatever it is. I want you to know this is very serious business. Nitoboe ni jitoboe. Sirikitini mtu wakusema ukweli. Wacha tuambiane ukweli bwana. Ama mafuta hapa Nyeri iko chini. Nini mnaumia vile tunaumia huko Western? Sasa Rigiji aliambia Moses Kuria bwana kuwa mpole bwana. Watu wazilie mafuta na wewe unasema mchimbe visima yenu. Rigiji hapo lazima nikushukuru sana. Because you say the truth, Kenyans are suffering. And we must see how we can make life better. And we do so by talking to each other. The talks at Bomas, something will come out of it. So let us choose the path of dialogue. Let us give dialogue a chance. Baada ya baadhi ya viongozi wa Azimio kudokeza kwamba huenda Raila Odinga akagombea tena urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, naibu gavana wa kaunti ya